Wewe unaweza kujua mtoto wako kwamba leo huyu ambaye tayari baligha miaka 15 akashavunja ungo katoka huko kwamba kaliwa na mbwa mwitu? Unajua wewe? Utajua baada thalathati ashhuri kwamba mtoto wako kwenye kipindi cha sikukuu aliliwa na mbwa mwitu wa kibinadamu kwenye sura ya kibinadamu, tayari kashapata ujauzito. Nani analaumiwa? Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-atfala zinata hayati dunya ومرنا بحفظهم ورعايتهم. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمه الغزيرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. كان أرحم الناس بالصبيان والأطفال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، حيث قال جل جلاله في كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. أيها الأحبة، أيها المؤمنون، ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usia hapa sina kuacha kuhusia nafsi yangu juu ya sala zima la kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani watoto na viwanja vya sikukuu. Watoto na viwanja vya sikukuu. Ayuha almu'minun, ndugu zangu waumini wa Kiislamu, bado tupo katika masiku yale ambayo yanayoitwa na ahli ya ilmi katika vitabu vya kisheria ayamu tashriqi, masiku ambayo ni masiku ambayo yameeleza ayamu tashriqi, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, innal a'yada fil islami, hakika idi katika Uislamu, mawasimul farhi wassururi, ndio nyakati za furaha, ndio nyakati za surur. Wa aktharu man, na wengi miongoni mwa watu wapo, yashuru libajatul audi, kwamba wanafurahi, wanahisi ile kurudi sikukuu ni jambo bora na kuwa na furaha zaidi. Wengi miongoni mwao kama wapo wanaofurahia sana al-atfal, watoto. Viwanja ama watoto na sikukuu ndiyo hutuba yetu ya leo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa nini tumeamua kuchagua mada hii, watoto na viwanja vya sikukuu? Watoto wana haki ya kucheza, watoto wana haki ya kufurahi, watoto wana haki ya kushirikiana na watoto wenzao. Lakini watoto hawa si watoto wa mbuzi. Hata watoto wa mbuzi huwa wanafuatana na wazazi wao, lakini watoto hawa binadamu hatuwaezi. Haiwezekani na si vyema tukaacha wanatangatanga tu kama vile mbuzi asiokuwa na mchunga. Ayuha muslimun, ndugu zangu Waislamu, swala zima la watoto kufurahi ama kucheza ni jambo jibila, ni jambo la kimaumbile aliloliumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mtoto wa bani Adam au kwa kila mtoto wa kiumbe hai. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wa inna min al-huquqi al-mashru'a litifli, miongoni mwa haki za kisheria za mtoto katika dini ya Kiislamu, al-lum wal farh, kucheza na kufurahi ni katika haki yake. Na hii lipo
kuanzia mitume awal wa mwanzo. Mfano kwenye kisa kile cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, mzee Yaqubu, kama kisa kilivyokuwa mashuhuri ndani mwa Qur'an, kwamba yeye alikuwa akimwogopea sana mwanae Yusufu. Mara tu baada ya kuota ile ndoto aliyoiota Yusufu, na kisha akamwambia baba yake kwamba mimi nimeota kadha, nimeona kadha, nimeona kadha. Baba yake baada ya kuielewa ile ndoto akamwambia Yusufu, usiwasimulie ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia njama mbaya. Wa hakadha kana, na kama hivi ndivyo ilivyokuwa. Yusuf alayhi salatu wassalam alifanyiwa njama na ndugu zake wa baba mmoja, lakini na wao walijua kwamba baba yetu anampenda sana Yusufu na Binyamin kuliko anavyotupenda sisi. Wakatumia mlango huo wakakaa katika vikao vyao vya shari, kwa kuwa anapendwa sana Yusufu kwa baba yetu kuliko ni sisi, tufanyeje? Wakakaa kikao, wakafikiria. Hatimaye njama ya kwanza waliona kwamba ni bora tumuue Yusufu. Yusufu akifa, mapenzi kwake yameisha, yatahama, atahamia kwetu. Lakini wengine wakasema, la taktulu Yusufa, msimuue Yusufu, bali tufanyeje? Watarahu ardhan yakhlu lakum min abikum, chukueni kamtupeni mbali, kwa mbali na baba yenu. Akiwa mbali aonekani kwenye macho ya baba, mapenzi yatahamia kwetu. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Lakini wanawezaje kumchukua Yusufu kutoka katika mikono ya baba yake mzee Yakubu, ambaye tayari anajua fika kwamba mtoto huyu wanangu wanamfanyia husda? Wakaja na plani ambayo imesukika, imepangika. Wakaja na plani gani? Kitu kinachoitwa sasa hivi harbu nafsiyi, harbu an-nafsiyi, vita vya kinafsi. Mtu anapambana kwa nafsi yako. Walijua mzee Yakubu kwamba anampenda sana Yusuf, lakini tunamtoaje? Lakini si hivyo tu, walijua mzee Yakubu kwamba anajua fika kwamba mtoto ana haki za kucheza na kutoka kucheza na wenzie, kufurahika, kula vilivyo vizuri, matunda na. Sasa tunawezaje kumtoa Yusufu kutoka kwa baba ambaye mwenye ulinzi anamlinda mtoto wake? Wakafanya kitu kinachoitwa harbun nafsi, vita ya nafsi. Wakacheza hapo na mzee Yakubu. Wakaja kwa mzee Yakubu wakamwambia, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'abu wa inna lahafidhun. Maneno machache inatosheleza kuwa mada hata kadhaa za siku kadhaa. Wamekwenda, akatumia chance hiyo kumshawishi mzee Yakubu, akamwambia arsilhu ma'ana, hebu mwache. Kwa nini umetumia arsilhu? Mfano wa kawaida, wale wafugaji wanajua mnyama unapomfunga kamba, aidha ukamfunga kwenye kiguzo au kamshikilia hivi nganganga vizuri kabisa, hawezi kutoka. Sasa wao wanajua mzee Yakubu kwamba amemkamata vizuri mtoto wake Yusuf na hawezi kumwachia. Sasa umekuja na plani hii, umekwenda na mwambia arsilhu mana, maana yake kama vile umemkamatia, hebu mwachie hiyo kamba basi. Arsilhu mana, mwache pamoja nasi ghadan, kesho. Ili iweje? Wanatumia kila anachokipenda mzee Yakubu, anachokielewa mzee Yakubu nini? Arsilhu mana yarta wa yal'ab, tuondoke naye huyo, sisi tuachie mtoto huyu aende kule
akale, akacheze pamoja nasi, akashindane hivyo. Wanahnu abun, na sisi ni watoto wa baba mmoja, wa abnau abin, na watoto wa baba mmoja, yalabuna maan, wanacheza pamoja. Sasa iweje tuzuie Yusufu tusiondoke naye? Washajua mzee anaogopea kwa mwanae, wakaleta kauli wakasema wa inna lahu lahafidhun. Kibalagha hapo kuna mambo mengi hapo, wamefanya muakidati vya kuonyesha muakidati yenyewe, lakini wanasema muakidatu kadhibi, wametumia herufi za kutia nguvu kuthibitisha ule uongo wao ili uonekaniwe kuwa ni mkweli. Wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi kwa huyo Yusufu ni wenye kumuhifadhi. Lahafidhun, neno lahafidhun ni wenye kumuhifadhi. Watabaraka wanasema wametumia tarwiya. Neno lahafidhun lina maana zaidi ya kadhaa, lakini walichokusudia kiingie katika sikio la mzee Yakubu kwamba sisi tutamlinda nani? Tutamlinda Yusufu. Wakasema na sisi tuko wengi, tuna nguvu, iweje eti twende huko, si vidume wa shoka, eti aje kuliwa na nani? Na mbwa mwitu, iweje? Wa inna lahu lahafidhun. Maneno haya walitaka sikike katika sikio la mzee Yakubu, lakini sio lengo hilo walotumia wao, walikuwa na maana nyingine. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamuhifadhi. Wapi? Kisimani. Lakini ilikuwa katika mzee Yakubu kwamba watamuhifadhi, watamlinda na hatoliwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo akatumia muakidati nyingi katika kuhakikisha uongo wao unahifadhiwa, unakubalika na mzee Yakubu. Msije mkasahau mzee Yakubu ni Nabiyullah Zaki, anaelewa mbinu zote. Lakini hapa kwa kuwa vijana hawa Adamu changa wakatumia usulubi huo na kumchukua Yusufu kutoka kwa baba yake. Kwenye aya hii kuna sehemu tunaitafuta ni nini? Arsiluhu ma'anan ghadan yarta wa yalab, akacheze. Kwa hiyo kucheza, watoto kucheza, hata kabla yetu sisi Uislamu na kabla Mtume Muhammad sallallahu, hata mitume iliyopita, swala kucheza watoto ni swala ambalo ni jaiz na ni halal. Wala kusema mzee Yakubu mkacheze naye wapi, hiyo haram. Alijua kwamba mtoto ana haki ya kucheza. Mtoto gani mwenye haki ya kucheza? Kule alipotoswa Yusufu ndani ya kisima, Qur'ani imesema wale watu walimwokota wakasema ya bushra hadha ghulamu, huyu ni mtoto. Wanasema na ghulamu kimsingi, wanasema tangu kuacha anapoanza kunyonya pale mpaka kufikia umri wa miaka 10-15 huwa anaitwa ghulamu. Ndio swali la msingi. Hivi Yusuf wakati anatoswa ndani mwa kisima alikuwa na umri gani? Wakachukua aya hii ghulamu. Ghulamu ni nani? Wakaja kibiolojia wakamwangalia. Ghulamu ni mtoto tangu kuanzia pale anapoanza kunyonya ama kuacha kunyonya kuja mpaka katika umri huu. Wanasema umri wa Yusuf wakati anatoswa ndani mwa kisima ulikuwa kati ya miaka 7 mpaka 15. Wapo wafikia 17 umri huu. Kwenye umri huu Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam akiwa ndani mwa kisima mule katoswa, Allah anasema wahaina ilaihi, tukamfunulia wahi, tukampa habari Yusuf akiwa ndani mwa kisima, la tunabianna, utakuja kuwapa habari ndugu zake kwenye kisa hiki. Anawezaje Allah kuongea na mtu ambaye yuko chini ya umri huo? Asema ni kweli alikuwa na umri ambao umri tamyizi, umri wa kuweza kupambanua 1+1 iko 2 hivyo. Huyo ni Yusufu alayhi salatu wassalam. Mbali turudi kwenye kisa chetu. Ninachotaka kwenye aya hii kwamba watoto wana haki ya kucheza. Ayuha al-ahibba, katika tafsiri ya Qur'ani ya al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami' al-Ahkam al-Qur'an anasema aya hii dalili jawazi lobi lisbiani, ni dalili ya kujuzu kucheza kwa watoto, wa tawsi'u suduri lahum bima la yakhtaru fi din. Ayuha al-ahibba ayuha al-mu'minun, watoto wana haki ya kucheza
Kwa nini nimesema niweke hutuba hii? Nikiwa katika mishemishe zangu, vijana nasema katika kupita mabarabarani, na ndio tatizo nililoliona hapo, nikasema acha niandae hutuba, wale wachache watakaokuwepo msikitini wafikishie ujumbe huu. Lazima watoto wetu wanapocheza wana hali mbili. Kuna wale ambao tayari wanaojitambua kutoka miaka 13, 14, 15 kuendelea, lakini kuna wale hawajitambui. Wazazi kwenye hili, wale ambao hawajitambui, lazima tuwe nao beneti kwa beneti. Nimeshuhudia kwa macho yangu watoto wenye umri kuanzia miaka 15, 17 kwenda huko, saa 2, 2:30, 3 wamejitenga vichochoroni na vijana wa kiume wanapiga stori za nini? Allahu aalam. Shehe, umejuaje? Mbona wako wengi? Ungekuwa na dada lakini tuna kakasi ungetoka majumbani mwao. Kwa nini wawe katika kipindi hiki? Lakini sehemu nyingine ambayo nimeona ya hatari zaidi, watoto wetu hawana sehemu ya kucheza, kufurahia sikukuu. Kwanza wanafurahia kwenye mabaa, kwenye magesti, lakini baya zaidi maeneo mengi wamekuwa wakifurahia sikukuu kando kando ya barabara na hawana walinzi. Watoto wengi hawana pa kucheza, wanafurahia sikukuu hiyo kwenye maeneo ambayo hatarishi. Mzee Yakubu alikuwa anamhofia nani? Mtoto wake Yusufu. Na wewe baba Juma, baba Aisha, hebu muogope mtoto wako. Ndiyo, mtoto ana haki ya kucheza. Anakwenda kucheza wapi? Anapokwenda kucheza kuna usalama wa nafsi yake na mali yake, kuna usalama wa kulinda hadhi yake, kuna usalama wa kubaki hadhi yake ya malezi, kuto kupata mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo una haki mzazi, wakati unamruhusu mtoto wako kwenda kufurahia sikukuu, kuhakikisha anakwenda kufurahia wapi. Aqulu ma tasmaun astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'ati. Watoto na viwanja vya sikukuu ndio hotuba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, tumeona kwamba swala zima la kucheza na kufurahi watoto ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo majbura, lenye maumbile. Wanasema watu wa biology, watu wa tarbia, watu wa malezi, mtoto kutoka katika umri huo mpaka miaka 9, 7 katika tarbia, kwenye malezi, kwenye taalimu, sana sana sehemu kubwa ya kusoma kwake kupitia katika michezo. Na kipindi hiki kunafanya kuukuza ubongo, kuupa nashati ubongo. Tunatakiwa tuwaruhusu watoto wetu wawe wanacheza, pamoja na hasara ambayo chache itakayopatikaniwa katika kucheza. Ni kweli katika kucheza watoto wanatofautiana akili, lakini kuna vitu anachojifunza mtoto wetu katika kucheza. Miongoni mwa vitu hivyo anapojifunza, musharakatu bainahu wa baina al-akharin. Mtoto anashirikiana kati yake na kati ya mwingine, anashirikiana kuunda gari, anashirikiana kutengeneza kitumbua cha mchanga, cha udongo, anapika. Baadaye hizi taaluma anazojifunza na wenzie ndio anakuja kukupikia ugali uliokuwepo mzuri. Watoto wa kiume watengeneza magari hivyo. Kwa hiyo aghlabu sana watoto kwenye kipindi hiki wanajifunza kupitia nini? Kupitia ushirikiano na mwingine. Wanaposhirikiana na wengine kuna hasara inapatikaniwa. Anaweza akafunywa, akapigwa, akapigwa jiwe kidogo, mzazi akakasirika, sometimes katokea bahati mbaya zaidi akavunjika mkono hivyo. Lakini kikubwa zaidi kinachoangaliwa, faida atakayoipata mtoto huyu kule katika kucheza kwake na wenzie. Kuna vitu atakuwa anajifunza kutokana na wenzie, anashirikiana na wenzie, na haya yanapokuwa mazuri, yanapoeleka sasa, akili ishajenga uvumilivu. Unapigwa kwenzi na mwenzio anakuzidi kidogo, unavumilia hivyo. Sasa baadaye, sasa akifikia umri wa miaka 7 kwenda kule shule, sasa anaanza kujifunza kwa kuandika, kuchora, kufanyaje. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kusema kweli mtoto anahitaji kucheza. Kwa hiyo watoto wanahitaji kucheza na kufurahia sikukuu, lakini tunaangalia anafurahia eneo gani. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Ummu Abdallah Aisha binti Abi Bakr, yeye siku moja alikuja akajificha katika nyuma ya mgongo wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bwana Mtume sawa alimwekea pazia. Wahabeshi wako pale wanacheza katika sikukuu, wanarukaruka mara hivi mara hivi. Akaja Bi Aisha radhiallahu anha nyuma ya mgongo wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anawaangalia jinsi wanavyocheza, na Mtume amemficha hivi ili wale waone kwamba yuko Mtume tu, wasije akaona kwamba kuna nani wanaangalia. Mnaelewa? Aisha radhiallahu anha, mkewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkewe mdogodogo, anahitaji kucheza, anahitaji furaha, na hii ni siku ya sikukuu, anahitaji kuburudika, kuangalia mambo mengine. Akafanya hivyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamuuliza, umeshiba? Sio umeshiba ubwabwa, umeshiba kuangalia hapa, hamu yako imetoshelezeka? Ndiyo. Ndipo aliporudi. Nini tunajifunza? Siku ya sikukuu ni siku ambayo ya kufurahi kutoka na wake zetu, lakini tunaenda kufurahi nao wapi? Ayuha almu'minun, kalamu ahli ilmi, tuone maneno ya wanachuoni juu ya watoto kufurahi na kucheza. Yakulu Imam al-Ghazali rahimahullah, Imam al-Ghazali Allah mrahamu, katika kitabu chake Ihya Ulumuddin anasema maneno haya akiwa anayatia nguvu juu ya umuhimu wa watoto kucheza. Anasema wayambaghi, na inatakikana ayudhana la, apewe ruhusa ya mtoto baada al-insirafi min al-madrasa, baada ya kuruhusiwa kutoka chuoni, apewe ruhusa ya nini? Ayalaba la'ban jamila, mtoto akacheze michezo mizuri. Michezo mizuri sio ya kubeti, michezo mizuri sio ya kamari, michezo mizuri hachezi mtoto baa, michezo mizuri hachezi mtoto barabarani, michezo mizuri anacheza sehemu ambayo stahiki, ambayo bado italinda utu wake, afya yake akili, afya yake ya kimaadili, hapati mmomonyoko wa maadili. Na hii ni kati yenu wazazi. Allah amewaambieni, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi waumini, wakingeni watoto wenu, zikingeni nafsi zenu na mkinge nafsi za watoto wenu. Ayuha al-ahibba ayuha al-mu'minun, anaendelea Imam al-Ghazali kusema bihaithu, kwa namna ambayo la yatabu fil labi, acheze mtoto lakini asije kachoka sana. Lakini pia anasema fa inna man asabii min al-labi wa irhaqi fi taallumi daiman, hakika kule kumzuia mtoto asicheze na kumchosha sana katika kujifunza, tendo hilo yumitu qalbahu, huwa inaua moyo wake. Wanasema watu wa tarbia, watu saikolojia, mtoto anapozuiwa kucheza na akapewa sana elimu tu asomeshe muda wote, wanasema kitendo hicho kinamfanya mtoto aje kuchukia kusoma. Yaani wewe mtoto wakati wote ndio asome tu, atakuja kuchukia kusoma. Lakini watakiwa uwe na balance. Ndio maana watu maneno ya lugha ya Kiarabu wanasema al-ilmu bila lobi haramun wal-labu bila ilmin haramu. Kucheza tu mtoto pasina elimu ni haramu, na kusoma tu mtoto bila kucheza haramu. Kwa hiyo takiwa a balance 50-50, sometime acheze, sometime some. Ayuha al-ahibba ayuha al-mu'minun, watoto wetu wanaelekea kipindi hiki cha sikukuu. Watoto wetu tunapaswa kuwachukua twende nao kwa mabibi, kwa mababu, kwa mashangazi, wakajifunze kuelewa familia jinsi ilivyo. Kama unaamua kutoka nao, kutoka na watoto wako wakiwa wanakwenda sehemu nzuri. Lakini kingine, wafundishe kwamba hizi siku za sikukuu ni siku ya ibada ya kisheria, na ikiwezekana mfundishe ibada ya kisheria inakuwa vipi, ajue ibada hii ya Eid iko namna gani, shati zake zikoje, nguzo zake zikoje, asherekee vipi.
sio kumwacha tu hivi mtoto ambaye binti ambaye tayari manyonyo yashaanza kutoka, unamruhusu nenda kacheze huko. La, mtoto huyo unaenda kumkabidhi kwa mbwa mwitu mwenye sura ya kibinadamu. Siku ile tu Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, jamaa zake wakadanganya kwamba eti ameliwa na mbwa mwitu. Mtoto wako wewe ataliwa na mbwa mwitu wa kibinadamu mwenye sura ya kibinadamu, lakini ni mbwa mwitu. Wale walikuja na sababu, wakaja na kanzu la uongo walipaka za damu, lakini huyu ataliwa na mbwa mwitu na hakuna ishara yote utakayoona kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Na niangalie wewe, unaweza kujua mtoto wako kwamba leo huyu ambaye tayari baligha miaka 15 akashavunja ungo katoka huko kwamba kaliwa na mbwa mwitu? Unajua wewe? Utajua baada 3 ashhuri kwamba mtoto wako kwenye kipindi cha sikukuu aliliwa na mbwa mwitu wa kibinadamu mwenye sura ya kibinadamu, tayari kashapata ujauzito. Nani alaumiwe? Kucheza ni haki yake, kufurahi ni haki yake. Nani alaumiwe? Ni wewe ambaye umemruhusu akafurahi siku hiyo, lakini ukiwa ukumwekea mipaka. Unamruhusu mtoto wako mwenye miaka 13 14 atacheza, anaenda kucheza wapi? Anaenda kucheza kwenye kamari, kubeti, kazulumiwa, analia, anataka hela yake, anapigwa, afu anarudi nyumbani mkono uko hivi, damu zinamtoka. Wewe alaumiwe nani? Yeye kufurahi na haki yake, kucheza ni haki yake. Wewe ambaye umemruhusu mtoto wako akacheza sehemu za ovyo ovyo bila kuwa na uangalizi, utajibu mbele ya Allah. Ayuha almu'minun, ndugu zangu tukufu wa Islam, maneno yako mengi na hadithi ziko nyingi, hatutoshi kumaliza hapa. Kwa ufupi, sheria ya dini ya Kiislamu iliporuhusu kucheza na kufurahi, haijaruhusu ovyo ovyo, bali imeweka mipaka. Na hii mipaka ya kisheria ndio ambayo tunatakiwa kama wazazi, kama walezi, tusimamie ili mradi watoto wetu wabaki salama usalimini.